umepata ule kijana Otieno? Mapenzi ni matawi. Popote pana mbolea. Mbona unawafanyia hivyo? Unajua hao wakikuwa litanganya masamba zetu. Ni mako menya. Goko, ni kuage kuyo. Ingeo baba ni. Aza usiana na msichana wakikuyu. Nieleze, baba yao mtoto ni nani? Unalala na hao wakikuyu na chafua. Ni mnyama. Nampenda. Utiona wa Jaluo? Yuko hai. Naenda kuongea na mpenzi wako wa roho.